ila ipo siku utajua kweli nakupenda. Na itakuwa siku nzuri sana ya mimi na wewe. Ni kweli unanipenda, ila kwa muda uliobaki tusome kwanza. Okay, sawa. Macho tazame usoni, penzi moto maisha sioni, kiku lacho kiko maungoni, wasa macho wala sioni. Oh, natamani nirudi utoto, ila wezekani kwangu changamoto. Sasa mwanangu, sikia, nataka tufanye kitu kimoja. Ngoja nimpigie simu moja Neti ambao unamuita Twiga, ili aje hapa nyumbani tuzungumze. Ila sasa inabidi yeye asijue kama uko hapa. Si tumeelewana? Sawa familia yangu. Mimi nimekuelewa. Wewe mpigie simu, mimi nitafanya kama ulivyoniambia. Sio mimi ninavyokubali mwanamke, ninafanya chochote. Sasa ngoja nimpigie simu. Okay. Halo? Nakusikia, ongea. Sasa Shem, nilikuwa na mazungumzo nawe. Naomba uje nyumbani kwangu mara moja tuzungumze. Ni muhimu sana. Kwani huwezi kuongea kwenye simu? Hapana, ndio maana nikakupigia simu. Nakuomba, ni muhimu sana Shem. Sawa, nakuja, ili uwe na kitu cha msingi cha kuongea. Halo? Kaka amekata mwenyewe. Mwanangu. Na sijui hata akija atakwaje. Navudhalilika niponye, satellite. Mungu Baba nione, satellite. Navudhalilika. Mimi sina cha kupinga familia yangu. Eti, nisije mimi ninavyomkubali. Mimi mambo yote mimi nakuachia wewe. Haina shida, ila si ndo tugi yako mwanangu. Sasa nitafanyaje? Sawa. Macho tazame usoni, penzi moto maisha sioni, kiku lacho kiko maungoni. Jay, nimeamua kuacha shule kwa ajili yako sababu sina mtu yeyote wa kunipa support katika masomo yangu. Na mbaya zaidi sipo vizuri darasani, bora tu niwe kama ulivyosema. Sawa, sasa tutakutana wapi? Maana hata simu yenyewe nimeazima. Aya, sawa. Leo namshukuru Mungu, mwanangu ameenda shule. Na alivyonihakikishia hawatomgundua kabisa kama ni mjamzito. Nilikwambia usimkatie tamaa mwanao, na atamaliza shule, hautoamini. Yaani nitamchinjia mbuzi siku akimaliza masomo yake. Maana soko kuhangaika huko. Ondoa hofu. Usijali kabisa juu ya hilo. Na nitakuongezea pesa ya ada ya muhula uliobaki.
atamaliza bila wasiwasi yoyote. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Na hata mwanangu akirudi nyumbani atafurahi sana kusikia ada imelipwa yote. Usijali. Wewe ni mke wangu mtarajiwa. Ondoa hofu. Niambie binti yangu mzuri. Nini shida mwanangu? Jina la mwanafunzi Salma Rashidi, jina la shule Kijito Secondary. Nafasi ya mtihani, Salma amekuwa mwanafunzi wa 3 kati ya wanafunzi 57. Nilijua tu lazima utafaulu vizuri binti yangu. Nilijua tu utanifurahisha. Hivi nilivyokuwa nataka mimi. Asante sana mwanangu. Kuna nyingine? Amesimamishwa masomo yake kwa utovu na uvunjifu wa sheria, kwa maana kwamba Salma ni mjamzito na sheria za shule haziruhusu mtoto kuendelea na masomo akiwa ni mjamzito. Asante sana mzazi wa Salma Rashidi. Uso umekosa nuru, najiona siko huru, naishi kama kunguru, dunia imenelemea. Mola, nione japo kidogo, subira naivuta sio uongo, maisha magumu sio kitoto, nyumbani hawanitaki, sina mpango, natamani nirudi utoto, ila haiwezekani kupitia msoto. Salma mama, Salma mwanangu, Salma mama. Kimekuta nini mwanangu? Sina jana ndo mwanangu wa pekee. Nione japo kidogo, subira mwanangu. Naivuta sio Mwanangu kimekupata nini jamani? Magumu sio kitoto.
ushuani kwangu bala, mtaani sio shida, mingi maswahibu, nyingi tabia. Moyo macho tazame usoni, penzi moto maisha sioni, kikulacho kiko maungoni, wasemacho wala sioni. Oh, natamani nirudi utoto, ila wezekani kwangu changamoto. Sad life, e Mungu Baba nione. Sad life, nafadhalilika niponye. Sad life, e Mungu Baba nione. Sad life, nafadhalilika. Kaka, kuna mdada anamuulizia anaitwa Janeti, yupo mtaa huu. Je, utaweza ukampata hivi? Janeti anaishi kwenye mtaa mmoja hapo juu. Unaiona njia? Unakunja kushoto. Sawa? Utanyoka nayo kule mbele utakuta kuna kinjia panda fulani hivi. Kuna kigogo amekiweka pale. Utapumzika masaa haya mawili. Ukishapumzika hayo masaa mawili, utazunguka. Utakuja kunikuta hapa. Utakuta na kusubiri uje kunisalimia. Sawa? Samani kaka. Za saizi. Salama. Vipi hali? Ndio, niambie. Samani, kuna mdada anamuulizia anaitwa Janeti, yupo mtaa huu. Sijui utakuwa unamfahamu. Sasa hapa kuna Janeti wawili. Kuna Janeti Kibonge ambaye huwa sana na dance. Yaani ni mtu wa madanguro sana. Alafu kuna Janeti mwingine Kimbaombao. Kembamba ni msusi, anasuka kwenye hizi frame nyuma hapo. Sasa sijui unamzungumzia Janeti yupi? Huyo msusi. Msusi? Ndiyo. Hujapotea. Sasa nyosha naye njia hapo nyuma ndipo anapofanyia kazi. Uliza mtu yeyote yule, hata kitoto kichanga ukikiulizia Janeti msusi anafahamu. Sawa? Goodbye Naja. Siku nyingine usalimia watu. Mtaani sio shida, mingi maswahibu, nyingi tabia. Moyo macho tazame usoni, penzi moto. Wewe ni mwanamke mtulivu, mchapakazi, unaelewa nini maana ya maisha, lakini umeathiriwa sana na msongo wa mawazo ambao umekupelekea wewe kushindwa kumwamini mwanaume yoyote, na unapaswa kushauriwa katika ushauri mkubwa sana. Sio rahisi kurudi katika hali niliyowahi kuwa nayo hapo awali. Ni swala la muda tu, lakini kila jambo linawezekana. Huu mwezi wa pili unaenda. Nimekwambia ulitoa hilo limimba lako. Bado unalingangana, si ndio? Siwezi kutoa, utalea tu hii mimba kama tulivyokubaliana. Tumekubaliana nini? Tumekubaliana tupeane mimba. Kwa hiyo ulivyokuwa unauchezea usichana wangu unanigeuza kama chapati, ulikuwa unategemea nini? Kwa hiyo ulikuwa hujui kama wewe mwenyewe unanichezea ufulana yangu, mbona mimi nilikuwa sikutaki hilo limimba? Nimekwambia hii mimba utailea, siwezi kutoa. Unasemaje? Ndio. Eti nitailea mimba yako. Mimi siwezi kulea hiyo mimba. Siwezi kujiwekea majukumu kulea hiyo mimba. Toa. Sitoi. Sitoi. Kwa hiyo unajua mimi nitakuoa. Sitoi, ila utalea mimba yako. Siwezi kulea vitu ambavyo mimi havipo kwenye akili yangu. Nitakukung'uta. Nipige. Nitakupa miguu ya roho. Nipige. Unasemaje?
Nipige hivi? Unajua hii mimba nimelea kiasi gani mpaka sasa hivi imefikia hii miezi 2? Na ukinipiga nakwambia nitakufunga wewe mwanaume. Kwa hiyo mimi unanifunga mimi nakuangalia tu nafungika Nitakufunga ndio. Mwanamke. Chezea akili yako. Mimi nitakudundua. Nipige. Nipige. Unamuona huyo? Unasemaje? Nipige. Nitakuzaba vibao juu. Nipige, nimesema nipige. Yaliyonipata yanatosha, wala hakuna namna ya kubadilisha mawazo yangu. Nitakuwa na wewe kila wakati. Uso umekosa nuru, najiona siko huru, naishi kama kunguru, dunia imenielemea. Mola, nione japo kidogo, subira naivuta sio uongo. Sasa majibu ya mwanao tayari sawa, kama tulivyompokea awali, lakini sasa hivi yuko katika maendeleo mazuri. Sawa, kuwa tuna amani, lakini sio bahati ujauzito wake umeharibika. Uso umekosa nuru, Na isitoshe vile vile pia amepoteza kabisa uwezo wa kushika tena ujauzito. Uso umekosa nuru, najiona siko huru, naishi kama kunguru, dunia imenielemea. Mola, nione japo kidogo, subira naivuta sio uongo. Maisha magumu sio kitoto, nyumbani hawanitaki, sina mpango. Natamani nirudi utoto, ila haiwezekani, naupitia msoto.